leo uje hapa usimwache mke wako mbali kwa muda mrefu. Hisia ni hatari. Mimi nataka kuzungumzia hili jambo moja kwa moja kwa sababu watumishi wenzangu wengi huwa wanakuambia utaomba na utatulia na itaisha. Mimi nakwambia leo hisia ni hatari. Sahau mambo na kuomba kwanza. Hisia ni hatari. Kama utanielewa niele. Na wengi wameanguka, wengi wameanguka, tumewaona hata Daudi mwenyewe alianguka kwa sababu ya hisia. Mzee uliye hapa, usikae mbali na mke wako miezi miwili, mitatu, minne, mitano, sita, uko mbali tu na mke wako na kushughuliki na hujali. Alafu wanaume wajanja wakitaka kumtongoza mkeo wanazoea mtoto wako yule mdogo, nani njoo mara moja kwisha, umemaliza kazi. Akishazoea mtoto wako tu anakuangusha tayari. Amekuangusha katika imani. Mimi nasema hili jambo si wadangani. Hata wale waliokoka washanguka kwa majaribu kama haya ninayoyafundisha leo. Lakini tunaziba ziba, hata hao watumishi wanakuambia usijali mama, hii ni kawaida, tutaomba tu. Wewe kuwa na imani, omba tu. Kuwa na imani. Yakobo anasema imani bila matendo. Imani imani bila matendo? Haya basi. Pigia Yesu makofi. Hatusemi kwamba Yesu hawezi, lakini kuna mambo utaomba kwa Yesu na hata kutimizia, maana unaomba kinyume. Unaomba kinyume na taratibu na taratibu. Kwa mfano umemwacha mkeo ama umemwacha mumeo, alafu naomba Yesu akuondolee hisia. Kwa nini ukamwacha mkeo ama mumeo? Sasa warudi kwa Yesu akuondolee hisia, na kuachana ni dhambi kwa Yesu. Hapo kuna kitu kitafanyika kweli? Anasema katika Malaki 2:15, mimi nachukia kuachana. Alafu sasa umeachana na mkeo au mumeo, unaenda kuomba Yesu nifunge hisia zangu. Tayari umefanya dhambi ya kumwacha mkeo huku wasema ufungu, ufungi nini, ufungiwe hisia. Vitawezekana? Haviwezekani. Pigia Yesu makofi. Wapendwa, kitu kinaitwa hisia. Be very careful. Shimo la Tewa tulipokuwa pale, ni kama kuna mmoja tulikuwa naye pale na weekly. Wale wazee sikuwa naona. Wazee na mvisa wamelee. Weekly tulikuwa naye Shimo la Tewa. Mzee kabisa kinywele nyeupe, amelee msichana ama amelee mtoto kwa sababu ya feelings, kwa sababu ya hisia. Amelee, wazee tulikuwa nao pale, wamefungwa life sentence kwa sababu ya hisia. Hisia ni hatari. Alafu kuna kitu ambacho sisi naweza kuzungumzia tu juu tu, ni kwamba inafikia wakati unamkosoa Mungu, unaenda unadunga sindano ya fulani fulani ya miezi sita, mwaka, hisia zitapotea kwa wewe mwanamke. Sasa ndani ya ndoa yako shida zitaanza polepole, maana mumeo akikutaka kwa kitendo cha ndoa unakataa kwa sababu kuna hisia. Kuna hisia. Huyu mume wakati unapomnyima haki yake aende akaipate wapi? Na yeye ana hisia, wewe ushajazwa mashindano utaki, lakini yeye ataipata wapi? Tayari shida kwa ndoa, maana hisia ya upande mmoja imepunguzwa, ya upande mwingine iko. Ndio maana ndoa nyingi zimevunjika, ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu ya mambo kama hayo. Lakini leo ninakwambia hisia ni hatari. Timizia mwenzako haki yake. Pigia Yesu makofi. Hai, wacha tusonge. Twende kwa mhubiri. Wacha turudi kwa Ruthi tu kwanza, alafu tunaenda kwa mhubiri. Ni kitabu ambacho nimekuwa nikikiongea karibu wiki moja hivi. Lakini nataka kueleza kitu pale. Na Ruthi 3:9, andika tu Ruthi 3:9. Ninataka kuzungumzia kitu pale. Huyu msichana Ruth, tukirudi kwa historia yake, Ruth ni mjane. Yuko na Naomi ambaye ni mama mkwe wake, pia ni mjane. Ruth ni msichana mdogo tu, ameolewa, hajazaa. Ameolewa tu hajazaa, mume wake akafa. Ruthi bado ni msichana mdogo.
akakaa na mama mkwe wake ambaye pia ni mjane kwa muda. Ukianza Ruthi moja, huyu mama mkwe amegundua haya ninayoyasema leo. Anamuuliza Ruthi, wewe si ukubali kuolewa upate raha? Hebu soma moja hapo kwanza. Huyo mama mkwe anajua. Anajua kwamba kukaa hivi hivi ni hatari kwa hisia, anamuuliza mkaza mwanawe, je, nikutafutie? Yeye anasemaje? Ni maandiko anasemaje? Huyo mama mkwe mwenyewe anajua kwamba katika umri wake, lakini anajua huyu msichana mdogo hataweza huyo. Hisia huyu hataziweza. Ehe. Tatu. Anzia moja kwanza ndio tutaenda tisa. Mstari wa kwanza. Ndio. Nasema kisha Naomi. Kisha Naomi, mama mkwe huyo Naomi, akamwambia mkwewe. Akamwambia mkwewe. Je? Je? Mwanangu. Mwanangu, si vizuri nikutafutie raha? Si vizuri nikutafutie raha? Hebu tulia tu. Unaelewa vipi hapo? Je, mwanangu, si vizuri nikutafutie raha? Raha sasa ni kumuingiza kwa ndoa nyingine? Maana ndoa ni raha. Nimo ndani ya Yesu naburudika. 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 Mama Naomi anamwambia mkaza mwanawe. Anamwambia mkaza mwanawe, si nikutafutie raha? Akamuuliza na huyu Boaz, unamuonaje huyu? Huyo mama naye alikuwa kijengo, eh? Huyo Boaz na mama ana maneno huyo. Basi anasema na huyu Boaz huyu, anafanya tunamuona hapa. Unamuonaje, eh? Mstari wa pili. Eh. Basi na huyu Boaz. Basi na huyu Boaz. Je? Je? Siye wa mbali yetu? Siye wa mbali yetu? Ambaye alikuwapo pamoja. Ambaye alikuwapo pamoja na wasichana wake. Na wasichana wake. Zama. Keti tu inatosha. Anataka kumtafutia mkaza mwanawe raha. Na hii ni hekima kubwa ambayo Naomi anatumia, kwa sababu anajua akimwacha Ruthu vile vile watachezewa na vijana, atachezewa na watu, adungwe mimba, awachwe huko akiteseka. Lakini anataka kumpa ndoa ili apate raha ndani ya ndoa. Hata kama mkaza mwanawe atabaki na mume, itakuwa faida kwake. Pigia Yesu makofi. Anamwambia, mimi nataka upate raha mkaza mwanawe. Pata raha, pata raha. Ni mjane huyu. Anaambiwa apate raha, yani aolewe tena aendeleze maisha. Pigia Yesu makofi. Tukifika mstari wa tisa. Mstari wa tisa, nataka nifundishe kitu hapo. Haya, kuna kitu kinaitwa haya. Haya, miongoni mwa wanandoa kuna haya. Ruthi alipoambiwa ni Boaz, akasema ndiye huyo, akaanza kutaka kuinyaku. Akaenda mwenyewe na usiku. Mstari wa tisa, akaenda mwenyewe na usiku, akalala karibu na Boaz, anataka kunyakua kilicho cha. Alafu nyinyi wa mama mnasema ati mume wako huwezi kumbembeleza, mume wako huwezi kumtongoza. Ruthi angalia kile anachofanya huyo. Ruthi anaenda kumbembeleza Boaz. Ah, mama yake utambembeleza kwa nani? Analeta hiyo. Ruthi anaenda kufanya nini? Kumbembeleza Boaz, analala katika miguu yake. Boaz akigeuka hivi anakuta mtu anamgusa. Anasema ni nani? Anasema ni mimi. Ni mimi mkejakazi wako. Uitande nguo yako juu yangu. Yaani Ruth ndiye anamtongoza Boaz. Lakini wamama mliambiwa mwanamke atongoze mwanamume. Mkakubali hivi. Na hasa sasa leo nakufunza katika ndoa yako wewe leo. Mtongoze mume wako siku zote. Mbembeleze na kumtongoza. Maana Ruth hata hajaingia kwa ndoa na unasikia maneno anayoongea. Je, huyu Ruth akiingia kwa ndoa atatoka kweli? Atakuwa anafanya yale mazuri mazuri yenye? Pia Yesu makofi. Ruthi hakuona haya kufuata Boaz. Lakini kuna watu wameoana na wanaoneana haya hata kuongea hawawezi. Mwanamke ameolewa hawezi hata kumuita mume, keti kidogo tuongee. Karibu mama wangu, kaa hapa tuongee. Ah. Yeye anamsema, nikwambia atanipiga, nikwambia atanikaa.
wewe mfate mumeo, ongea naye na upate unacho hitaji kwake. Hata ukitaka kitendo cha ndoa, mwambie mume wangu leo basi nakuhitaji, kama Ruth alivyofanya. Sio umie na hisia na unataka. Pigia Yesu makofi. Naelekea nikimalizia, alafu tuende kwa maswali. Mhubiri 4 mstari wa 9. Mhubiri 4 mstari wa 9. Wapendwa, kuwa wawili ni nguvu. Kuwa wawili ni nguvu, ukiwa peke yako huwezi. Wengi wamepoteza pesa nyingi kwa ajili ya kukaa peke yao. Leo ana huyu, kesho ana yule, nafundisha general. Leo ana huyu, kesho ana yule, kwa sababu ya kukaa peke yake. Lakini utakapoamua ya kwamba mimi na mwenzangu na hakuna kuachana, wawili ni nguzo. Soma Mhubiri 4 mstari wa 9. Mstari wa 9. Ehe. Mhubiri 4 mstari wa 9 nasema, afadhali kuwa wawili kuliko mmoja. Afadhali kuwa wawili kuliko mmoja. Maana watapata ijara. Watapata ijara njema. Njema kwa kazi yao. Kwa kazi yao. Ehe. Mstari wa 10. Ndio. Kwa maana wakianguka mmoja wao atamuinua mwenzake. Yaani mkiwa wawili mnaishi pamoja mtapata ijara. Ni malipo. Ijara ni malipo. Kwa maana akianguka mmoja, mwingine atamuinua mwenzake. Ehe. Lakini ole wake aliye peke yake aangukapo, wala hana mwingine wa kumuinua. Pigia Yesu makofi. Endelea. Inasema, ehe, tena wawili wakilala pamoja hapo watapata moto. Hisia hapo watapata. Pigia Yesu makofi. Wawili wakilala pamoja. Na siku moja nikawaambia ya kwamba kitendo cha ndoa kina faida yake nyingi sana. Faida ya kwanza ya kitendo cha ndoa ni kwamba unakuwa sharp. Akili yako inakuwa very sharp. Hata ukienda kwa interview unapita na 100%. Maana akili imesafishwa kabisa, akili iko sawa. Lakini mwanamume ambaye hafanyi kitendo cha ndoa ama hapati kitendo cha ndoa, nafikiri ni 15%. Huyo akienda kwa interview anarudi akifanya, amejaza mawazo. Yeye amejaza mawazo na akili haijasafishwa. Na akili usafishwa na asubuhi pale. Akili inasafishwa kabisa. Unaamka unaenda kazini vizuri. Ama unaenda kwa interview vizuri. Wafanyikazi wangapi wengi wametoka kwa ghorofa wakianguka sababu ni hiyo? Amejiwekea mawazo mengi kwa akili, amepanda kwa ghorofa hata amejisahau. Maana anawaza tu takwaje, mawazo mengi. Lakini safisha akili alafu uende kazini, utakuwa perfect. Pigia Yesu makofi. Wakiwa wawili watapata joto. Watapata nini? Joto. Narudi pale kwa Ruth kidogo. Wakati ambapo Naomi anamwambia Ruth katika Ruth 3:1-2, anamwambia huyu Boaz unamuonaje? Si yeye huja hapa kila siku na wasichana wake. Unaelewa nini hapo? Unajua wakati tunaposoma Biblia twende polepole. Huyu Boaz ana wasichana. Huyu Boaz kuna uwezekano ni mjane pia ama ana mke nyumbani. Sijui kama mambo kama hayo mmeyafikiria katika akili yenu. Kwa sababu anapoambiwa huyu Boaz unamuonaje? Ni sawa? Anaambiwa yeye huja na wasichana wake. Hao wasichana wake ni watu wa watu. Kuna swali hapo. Na mimi jibu langu la sana ni kwamba Boaz pia huenda ikawa ni mjane.
aliwachwa na watoto. Sasa anaambiwa na Naomi, wewe huyu Boaz unamuonaje Ruthi? Ndipo akaanza kufuata kilicho chake, maana kama ingekuwa mke wake yuko hai, hangelala pale peke yake. Sasa hapo pia kuna jibu ambalo tunatakana tuliangalie. Naomi akamfuata Boaz akiwa na uhakika na kile anafanya, maana alijua yuko peke yake. Lakini je, angekuwa wako wawili angefanya hivyo? Hata mtupanue akili, si sawa? Hilo andiko linahitaji kupanuliwa. Maana mke wa Boaz hakuelezwa kabisa. Na hata tukija kwa Mathayo moja, inasema Ruth akamzaa Obedi kwa nani? Kwa Boaz. Hakukutajwa mwanamke mwingine. Sasa hapo kuna uwezekano ya kwamba hata Boaz naye pia alikuwa ni nani? Mjane. Pigia Yesu makofi. Twende kwa Timotheo na namalizia na kitabu hicho kwa ajili ya wajane. Nimezungumzia mambo matatu very important, na kama unatembea na mimi nitafinalize, nifunge kabisa kwa habari hizo. Jambo la kwanza nilozungumzia ni mjane. Jambo la pili nikasema ya kwamba hakuna wachana. Kwa wale wanao wachana achana, hakuna. Jambo la tatu nikasema kukaa mbali mbali. Kama utaachana na mkeo, yeye awe kando na wewe kando, hisia zikipanda, kuna dhambi zitatendeka katikati yake. Na ndiposa upata au wanandoa huko nje ambao hawajaokoka, unakuta katika kile kipindi ambacho mke na mume wameachana tena watarudiana, hapo katikati huyo mwanamke amepatana na watu kama watano, huyo mwanamume naye amepatana na wasichana watano, alafu tena wanarudi wanaishi pamoja. Unaona sasa? Yaani kule kukosana kwenu kumekuwa faida kwa watu wengine kwanza. Yaani hata ni aibu. Kwa sababu mke wako amepatana na watu watano, wewe nao umekuwa na wasichana huko. Alafu mwisho mnashikana tena, mke wangu, unajua turudiane bado. Eh? Mkirudiana wale watu ambao mlikuwa mkitendea nao watawaangalia vipi? Tuwe na hekima bwana, tumeokoka sisi sasa. Amina. Haya ni mambo nayazungumza ni mazito, nimekwambia nachanganya general. Walio nje na walio ndani. Katika mke na mume kuishi mbalimbali kwa muda, kuna dhambi huwa zinatendeka hapo kwa wote wawili. Kwa sababu wengine anasema yeye amenifanya hivi na mimi nafanya kwa hasira. Amefanya nini? Amenifukuza na mimi sasa mimi nafanya. Na yule mwanamke anasema kwenda utapata wengine wasichana ni wewe. Sasa dhambi ya mkirudiana ni HIV. Haya basi. Twende kwa Timotheo. Timotheo wa kwanza 5 mstari wa 9 mpaka 14 inazungumzia wajane pale. Sasa tumalizie hapo. Timotheo wa kwanza 5. Nafikiri nitamalizia hapo, nitaeleza zote kwa pamoja. Kisha soma. Anzia mstari wa 9. Mjane asiandikwe. Mjane asiandikwe isipokuwa umri wake umepata miaka 60, naye amekuwa mke wa mume mmoja, naye ameshuhudiwa kwa matendo mema. Ikiwa amelea watoto, ikiwa amekaribisha wageni, ikiwa amewaosha watakatifu miguu, ikiwa amewasaidia wateswao, ikiwa amefuata kwa bidii kila tendo jema. Ndiyo. Bali wajane walio vijana, ukatae kuandika hao. Maana wakizidiwa na tamaa, wakizidiwa na hisia kinyume cha Kristo, wataka kuolewa. Yani walishaandikwa tayari na huku tena wanataka kuolewa.
Ehe. Nao wanahukumu. Kwa kuwa wameiacha imani yao ya kwanza. Tena pamoja na hayo hujifunza kuwa wavivu wakizunguka nyumba kwa nyumba, wala si wavivu tu lakini ni wachongezi na wadadisi wakinena maneno yasiyowapasa. Basi napenda amri, kauli ya Paulo hiyo, basi napenda wajane ambao si wazee waolewe, wazae watoto wawe na madaraka ya nyumba, ili wasimpe adui nafasi ya kulaumu. Pigia Yesu makofi. Tumeanza na vitabu vya Agano la Kale. Tumemgusia Ibrahimu kwa Mwanzo 25. Ibrahimu anapofiliwa na Sara, Ibrahimu anaoa Ketura, anamweka kwa nyumba. Alafu anazaa na Ketura watoto kadhaa pale. Lakini katika urithi pale kuna jambo, shuka hapo kidogo, Mwanzo 25. Kuna jambo pale katika urithi, wakati Ibrahimu anarithisha watoto wake, kuna vile alifanya kwa hekima. Isaka ndiye aliyempa sehemu kubwa, wale wengine akawapa. Hebu soma hapo Mwanzo 25 ukishuka kidogo. Kuna vile wakati anapowapa urithi hapo, kuna jambo ametaja hapo. Ehe, mstari wa 3. Ehe. Nasema Yokshani akamzaa Sheba. Ehe. Na Dedani. Na 25. 25. Tatu, atwende. Nianze kunia. Ehe. 25:11. Ehe. 11. Ikawa baada ya kufa kwake Ibrahimu, ndio Mungu akambariki Isaka mwanawe. Ehe. Naye Isaka akakaa karibu na Beri Lahai Rohoi. Ehe. Hivi ndivyo vizazi vya Ishmaeli. Hapana, twende mstari wa 5. Hiyo 25:5. Mstari wa 5. Ndio, ehe. Ibrahimu akampa Isaka yote aliyokuwa nayo, lakini wana wa masuria. Masuria ndio hao sasa. Wana wa masuria aliyokuwa nao Ibrahimu. Ibrahimu akawapa nini? Zawadi. Isaka amepewa nini na watoto wa masuria wamepewa nini? Ibrahimu akampa yote, Isaka alipewa vyote. Lakini akachukua zawadi kidogo kidogo. Si kama hapo tunaelewana. Kwa vile Ibrahimu ndio mwana wa nani? Isaka ndio mwana wa ahadi. Maandiko katika Mwanzo 25:5 inasema ya kwamba Isaka alipewa vitu vyote vya Ibrahimu. Lakini wale wana aliozaa na masuria akawapa zawadi tu. Zawadi tu ni kusema chukua ng'ombe wawili, chukua mbuzi wawili. Yaani hawatambuliki katika urithi wa Ibrahimu. Sijui kama unanielewa. Walipewa zawadi tu, lakini vitu vyote vilibaki na Isaka. Maana ndiye mwana wa ahadi na ndiye mrithi wa mali za Ibrahimu. Pigia Yesu makofi. Sasa basi, tunamuona Ibrahimu baada ya Sara kufa anaoa tena kwa sababu ya hisia na mwili, ili asije akatenda dhambi hata kama ni mzee akaikosa mbingu. Ni sawa sawa? Alafu katika Timotheo sasa tunaambiwa wajane walio wachanga na waolewe tena na wazae watoto. Maana hao wajane wachanga wakizidiwa na tamaa, na washasema tumeokoka. Hii tamaa inakuja vipi? Wewe ni mama na umeokoka, na umri wako ni 25-30, alafu mume wako akafa ama mke wako akafa. Maana mjane inasimamia wote wawili. Mjane sio mwanamke, mjane ni wote wawili, mume au mke. Sasa hapo tunazungumzia kuhusu mwanamke kwanza. Wewe ni mama wa miaka 25-30, mume wako amefariki,
alafu unaleta ile lugha ambayo mimi huwa sikubaliani nayo, ile lugha ya kwamba nimeolewa na Yesu miaka ni 25 26, sasa hivi tutakukuta mchochoroni. Sasa hivi mwaka hauishi, utakukuta mchochoroni, umeshikwa kifua hapo, na huku unasema nimeolewa na Yesu, jina la Yesu linatukanwa. Ndio maana Timotheo akayaona haya yote, akasema wajane wachanga, jamani, msiseme maneno kwamba mimi naishi peke yangu, nalea watoto, tutakuchungulia tukuone uko kichochoroni. Alafu hapo unajulikana fulani ameokoka, tunafuatwa sisi, pastor, yule nipanga wako, jina la Yesu linatuka. Ndiyo Paulo akaweka nafasi ya wazi ya kumwandikia Timotheo hii barua ya kwamba wajane wachanga, jamani, usiwaweke katika orodha, au wachana nao. Wakitaka kuolewa bado wanabidia kufanya kazi, na pia wanaweza kuzaa, na pia wanaweza kuwa na majukumu ya nyumba. Wachana nao waole. Lakini tukisema ya kwamba kila mtu ambaye atafiliwa na mpendwa wake, ama kila mama ambaye atafiliwa na mlewe asiolewe, basi tunaongeza idadi ya usherati duniani. Maana hawatavumilia kwa sababu ya huu mwili na kwa sababu ya hisia. Pigia Yesu makofi. Mwanaume vile vile, mjane wa kiume vile vile. Umefiliwa na mke wako miaka 25 30, unasema sasa hewa mimi niko kwa Mariamu, niko kwa Yesu. Watu watakubali kwa sababu wakati unajua kuna wakati wa uchungu. Umefiliwa kama wiki moja, mwezi, bado na mimi siwezi. Mwaka ukiisha, mwili ukianza, tutatafuta mwenyewe. Maana hisia ziko ba. Sasa ndio maana tukapewa taratibu katika Biblia. Ukifiliwa ni uoe tena. Lakini mtu aliyefika miaka 60, huyo basi anaweza kupumzika. Lakini kama Ibrahimu hakupumzika, tutaoa tu. Ibrahimu alioa na 100 na basi. Ibrahimu mwenyewe alikataa kupumzika, basi lazima uwe na mwenzako, kama vile mhubiri alivyosema, wawili ni wawili. Mama anaweza kuletea maji, letee maji mwenzako, mfanyie hivi. Ukilala usiku pia una joto, mwenzako unamgusa, siku zinaongezeka. Lakini kama uko peke yako na umefiliwa, unaweza kufa the next day, maana wewe hauna mtu wa karibu na wewe. Pigia Yesu makofi. Wapendwa, ninawaomba sana ujumbe huu mpate kuelewa vizuri. Kuna kitu najaribu kukataa kwa ajili ya utumishi, na pia kwa ajili ya maneno ninayoyasikia yakiongewa na watumishi, lakini ni maneno ya kutia moyo tu. Ukweli ni huu, mtu asikudanganye kwamba ukiachana na mumeo bado unaweza kumtumikia Yesu kwa miaka mingi bila huu mwili kukusumbua. Hizo ni stori za abunuasi. Anakutia nini? Moyo. Uwe mke, uwe mume, lazima mwili utahitaji mwenzake. Na hapo ndipo utatoka tu uingie katika dhambi. Kwa hiyo hapo nikisema hivyo, ninafunga kuacha dhambi, ili imani ikadumu katika njia ya sawa. Na kama wewe ni mjane, basi usiwe na haraka. Piga magoti, omba, na kwa wakati wake Yesu atakufunulia njia. Lakini unapata mtu ni mjane, amefiliwa tu mwezi huu, mwezi ujao tayari ashaolewa pale, hajauliza. Ndio unakuta mjane anachezewa, leo ameolewa pale, kesho anaolewa huko, kesho yuko Malindi, kesho yuko Kilifi, maana yuko desperate. Kama wewe ni mjane wa Yesu, kuwa na ujasiri na usifanye jambo bila kujibiwa na Roho. Tembea na Roho, naye Roho atakupatia njia iliyo ya sawa. Lakini kuna wengine wanafanya maamuzi yao. Mtu amefiliwa leo, hata yani hiyo hayo matanga ya mumewe yanatoka na mimba hapo hapo. Hayo matanga ya mumewe hapo. Watu wanatoka matangani yeye mwezi wa kaumu, hiyo mwezi wa 9 iwazaa. Shida hizi zilizo sawa. Tupeane na hii ni kumaanisha alikuwa hana haja na yule aliyeenda. Kama anaweza shika mimba hapo matangani kwa huyo aliyeenda. Hatari. Pigia Yesu makofi.
Na kama nimezungumzia mjane huyo, mjane ni angoje taarifa kutoka kwa baba bila haraka yoyote. Yeye baba, wacha nikwambie kitu kizuri na Yesu. Kabla hajapanga kukupatia atakulinda, lakini anakutengezea kilicho cha kwa? Cha kwa. Anakutengezea, lakini ukikataa mwenyewe kwa fikira zako atakuacha na hisia zitakutesa. Pigia Yesu makofi. Kuachana kiholela. Ah, wewe nenda kweli, Nimewaambia madhara yake, sio huko nje tu, hata hapa tu. Kwa sababu mtu akiachana mmewe hapa na hana nguvu, hana misuli ya imani, kesho yuko nje huko, hata mnasikia mpiga chupa mbili huko yatembea. Yaani amerudi mataifa. Na huko ndio shida inatokea, lakini baada ya miezi kadhaa wataongea warudia. HIV hapo inatokea. Pigia Yesu makofi. Na kama una uwezo, ninaomba sana sisi wanaume, kama una uwezo usiishi mbali na mkeo, lakini kama una uwezo wa kwenda na kurudi ni sawa, lakini usimweke mkeo bara miaka miwili. Tulikuwa na rafiki yangu mmoja kabla hatujaokoka hapa kwa mtaani, yeye alikuwa anaenda bara mara moja after 2 years. Akienda akirudi, wiki ya kwanza anaanza kuchanga sukari robo. Anaweka sukari robo, akipata kazi anaweka robo mpaka miaka miwili. Ana kilo zake kadhaa anaenda nazo nyumba. Hiyo 2 years umeacha mke wako nyumbani, umemwacha na nani? Huyu mama baridi yote inampiga kule bara, vile kuna baridi, baridi yote inampiga. Mwaka uishe tena? Hapana. Mimi ninawaambia kitu kimoja, ukikaa na mkeo utalala njaa. Yeye Yesu ataleta na mtakula. Pigia Yesu makofi. Ni jambo nataka kunirudia, na naongea through experience. Kuna watu katika hii dunia hawajaoa, ama ni watu wazima tu ambao pia wana mabibi na wengine hata ni wajane, lakini hawataki kuoa. Kazi zao ni kupenda bibi za watu, wako kuoa hataki, lakini akiona mke wa mtu atamfuata lazima apambane naye, hata kama ni kwa pesa atumie. Yaani imewaingia hiyo tabia, iko humu. Ni tabia hatari sana. Ndio siku moja nikawaambia, wakati unapomwacha mkeo au mumeo, ndio nikasema ukitaka kujua umuhimu wa mifupa, mtupie jibwa ama fisi, utaona umuhimu wa wewe. Mwache tu mkeo ama mwache mumeo, uone vile atakavyong'ang'aniwa pale nje, maana umemtupa. Sasa ndoa ni kuishi pamoja miaka yote. Musa, umeingia kwa ndoa juzi, wewe na mkeo ni mpaka kufa, ndio mpaka kufa. Hiyo ni mpaka kufa. Kuna makosa madogo madogo tutakoseana, lakini mpaka. Pigia Yesu makofi. Hizi njia tatu, hizi njia tatu ni hatari sana. Hizi ndio zimefanya ndoa zimevunjika, watu wamekosa kuelewana. Ya kwanza ni kuachana, ya pili ni kukaa mbalimbali, ya tatu ni mjane ambaye hajielewi. Watu wanasema mjane anachukulia advantage, yule basi yule ana shida yule, yani wanadharau wajane. Chunga sana, uliookoka tembea kwa njia hiyo nyoka. Pigia Yesu makofi. Ambayo watu wanapenda kuiongea, lakini mimi najaribu kuiangalia na kuchunguza katika roho, kwamba namwambia Yesu nizuie hisia zangu. Wakati alipokuwa anaziweka, aliziweka na sababu gani? Yesu nizuie hisia, nisiwe na feelings, mimi nikae tu duniani, mimi naishi tu, lakini sina tamaa yote ya mwili. Ni sawa, lakini huyo Yesu akikuumba aliiweka na maana yake, na anaweza kukuondolea ukaja ukaitamani, asikuregeshe. Pigia Yesu makofi. Namshukuru Yesu kwa mafunzo hayo, nitaacha nafasi kwa kuongezea ama maswali, ama kama pia hukunielewa waweza kuniambia, mtumishi hapa mbona hatukukuelewa, ama mtumishi umefika hapa tuongeze na andiko hili. Karibuni ndugu zangu wapendwa.
Na msione haya, msiwe wa mama wa kuona haya. Muwe wa mama wa nguvu. Na muwe wazee wa nguvu. Mama, leo nimekufundisha. Kama Ruth anaweza kwenda kumwambia Boaz nitandie nguo yako, wewe nao kumhitaji mumeo, mguse tu mabega baba yake fulani. Baba yake fulani, amka. Amka baba yake fulani, pigia Yesu makofi. Sio uanze kukasirika na kupiga maglasi. Kutaka unataka kusema usemi. Shida tu unaleta ndani ya nyumba na ni useme mambo ya hii. Kama Ruth alivyosema, Boaz, mimi nimekuja lakini nataka hivi na hivi. Kwa sababu Ruth alikuwa mjane na alikuwa amekaa muda mrefu, hisia zinamsumbua mwili wake. Ndio nikasema hisia ni hatari sana. Feelings. Hatari sana. Kitu kinaitwa feelings. Hatari. Unapona mama mtu mzima anachukua na kijana mdogo. Kwa sababu ameangalia hakuna. Mambo kama haya. Karibu viongozi wa wazee, barikiweni nyote, barikiweni nyote kwa jina la Yesu. Haugombo wa uhai wako na kaburi.